奶水拿出啵啵啵，奶水拿出啵啵啵，啵啵啵。Njomba tunafuatana chooni tena, nini tatizo? Sasa sio tunafuatana chooni. Mimi mwenyewe nataka niende kukojoa chooni huko. Nakufuata vipi? Yaani mjomba huko chooni unaongea na simu ndio wote tunachelewa chooni huko. Kwa hiyo uko unasikiza mimi ninapoongea na simu chooni? Wewe ushamba mjomba huo. Mjomba umefikia kusikilizana ambao niko chooni tunaanza kusikilizana na maongezi ambayo mimi naongea na simu chooni. Sasa si mjomba? Haya umesikia nini? Ah, nimesona cheka cheka tu. Kama chizi kaona jalala jipi. Cheka cheka nini chooni huko? Haya. Unanifundisha nini sasa mimi na mimi nikacheke cheke huko? Ah. Mjomba hata kama ungekuwa wewe lazima ucheke. Acha habari zako. Sasa ndio. Sikiliza nikwambie bana. Eh. Je, tabia zako za mjomba za jana sijazipenda zenyewe zile mjomba. Haya, tabia gani tena? Wewe umemfanyaje yule mwanamke yule? Yule mdala mzuri kabisa ana shape. Mweupe. Kapendeza. Ndio umemfanyaje mwenyewe? Mimi mwenyewe nimempenda kwa shangazi yule. Sawa. Yule ni mjane. Ndio ukiangalia hayo. Nani mume wake alikufa na ugonjwa gani? Sasa mjomba wewe uko unakamia penye pale? Shimo leka shindo kuliziba panya lenye lini? Wewe pale ukami mdogo mdogo. Kwa hiyo unanishauri mjomba wako niingie pale. Yupo alina mtu lile usume sema mgani yule? Si mgani umesema? Nikateve mjane. Mjane. Nikatevede. Unataka gombana gombana na watu? Hiyo ndio nakufaa hiyo mjomba. Nikamtefede. Eh. Haya. Mjomba. Ulikuwa unasikia na chikacheka mchoni. Nakushangaa mjomba. Nilikuwa nacheka kwa sababu hata kama wewe ungecheka. Niko mimi nashusha vyombo. Naona simu inaita. Napokea haro. Shikamo baba. Marhaba. Jambo mwanangu, sijambo. Kuna shida gani? Na mimi naondoka naye tu, namba ngeni hiyo kumbuka. Naondoka naye na mimi nijue nini ndio wale mataperi au nini? Au jambo mwanangu, sijambo baba. Naam. Mama ameshapika chakula tayari. Njoo uje tule. Nikasema okay, sawa. Ni kureni, mimi nimeshiba. Ah! Sasa mjomba, wenyewe si ugombanishi huyo. Sasa wewe mtoto sio shamnaza baba na njao. Watajijua na baba yao. Ah. Wanapigaje simu ovyo ovyo? Unapigaje simu bila kujua bila kujua namba. Kwa hiyo mjomba? Sasa unaona uko sahi penye hapo. Mimi niko sahihi. Ah. Wewe mjomba mbona uko mai? Si ndio uko mai? Mbona mjomba ukui wewe? Ataporudi baba yao, atapokuta chakula kimeliwa na ataposema kwamba anaongea na baba yao, watajijua ni baba yao yupi. Ah. Sitaki rongorongo. Wewe mjomba una tabia mbaya sana. Sitaki rongorongo. Aja. Mjomba, hapa nimempata mjomba Taila hapo. Kuna kawimbo nimekatunga. Ah, nataraji wewe utakuwa mpiga besi. Wewe utaimba besi. Besi nikisema besi ni vineno sio nisemeje wenyewe anajua taramu wao. Maana yake natangulia kuanza kuongea si ndio kuongea si ndio kuimba. Unaongea ongea. Alafu wewe unakuja kumaliza na ile kuimba. Inaitwa chorus. Sasa sikia. Nisikiliza. Mayai ya bata na kuku na yara. Na yara kwa ugali na sukumizia soda. Na soda na keki na mavi ya swara. Unaitikia hapo. Unaitikia hapo. La, eh. Ayo. Ngawisa. Mama ngawisa. Ngawisa. Aya. Mama ngawisa. Aya. Nakusambura. Nakwa. Nakutakebe. Chebe. Chuchibe. Habiti. Cheki. Chichete. Kwekwede. Rafiki wa kweli. Ah. Namjua. Mama rafiki wa kweli. Ay. Toba. Mjomba unaruka smaru. Mjomba. Unaruka smaru. Mjomba, hebu naomba udoke kwa mimi nimezidiwa. Sawa. Ah, utanichelewesha. Nieta kwa. Haya. Wo wo wo.